Sisi kwa hapa kwetu kama viongozi wa serikali tuna tiwa moyo sana na namna ambavyo ofisi ya TRA mkoa na wilaya wanapotoa ushirikiano mkubwa kwa wafanyabiashara wetu, kiasi kwamba tunapoenda kwenye mikutano yetu sasa wafanyabiashara hawana malalamiko, kwa sababu wanaridhika na huduma ambazo zinatolewa na maafisa wa TRA. Na kitu kikubwa zaidi ambacho pia kimetusaidia ni namna ambavyo manager wa TRA wa mkoa wa Njombe aliweka utaratibu wa kila siku ya Alhamisi kuonana na wafanyabiashara kwa ajili ya kuwasikiliza. Sasa sisi kwenye serikali mkoa wilaya tunasikiliza kero za wananchi. Lakini manager wa TRA naye siku yake ya Alhamisi anasikiliza kero za wafanyabiashara. Kwa hiyo imeondosha changamoto nyingi zikiwemo hata zingine za kihisia. Pana ambapo mtu afanywa makadirio anaona kwamba pengine kuna namna amefanywa ya kuhujumiwa kwenye biashara yake. Kwa mambo mengi yameweza kuwa yameweza kupata mwafaka katika vikao pia vya manager vya kila wiki pale ambapo anapokuwepo ofisini. Na hata tulipokuwa tukienda kwenye mikutano, mambo mengi ya TRA kuja kwenye ofisi ya serikali yamepungua, kwa sababu wafanyabiashara wanao mlango sahihi wa manager wa TRA wa mkoa na maafisa wake kwa ajili ya kuwasikiliza lakini pia na kutatua. Kwa hiyo sisi tuna kama serikali ya mkoa tunapongeza sana. Lakini pia kitendo cha makao makuu idara ya kodi kuja wao wenyewe pia kwa ajili ya kuwashirikisha wafanyabiashara ni engagement kubwa, ni ushirikishwaji mkubwa sana wa wafanyabiashara. Na niwaombe sana wafanyabiashara wa mkoa wa Njombe watumie fursa hii vizuri. Zamani wafanyabiashara wa mkoa wa Njombe wakiambiwa TRA anakuja kusalimia kwenye biashara yako wanafunga maduka. Wewe ukadhani hapa watu wamepata msiba wa dharura kwenye huo mtaa. Maduka yamefungwa na wanapeana taarifa. Amekuja amekuuliza nini? Amekuja tu ameuliza maswali yakaweza sema hapana. Wanauliza maswali yakaweza ifungue maduka, waweze kuja watu fanye makadirio wafunge biashara zetu. Kwaona saa hizi kwa kuja watu wa makao makuu na engagement ambazo mkoa ofisi ya TRA mkoa imefanya, watu wameanza kuwa na confidence ya kuona kwamba TRA ni maafisa wa serikali. Lakini ni sehemu ya biashara zao katika kuwashauri ili waweze kufanikiwa zaidi. Niombe sana watu wa Njombe, wafanyabiashara wa makundi yote, pale ambapo watapata taarifa kwamba maafisa wa TRA wanawafikia, ni kwa ajili ya kuwapa elimu ya kodi, kwa sababu kila mwaka serikali inafanya maboresho. Mimi sisemi ni mabadiliko, kuna maboresho mengi sana ambayo yanafanyika kwa ajili ya kumsaidia mwananchi aweze kukuza sekta binafsi. Sasa kwa mfano wananchi wengi pia hawafahamu kwamba saizi ya lei imeweka misamaha kwenye vifaa vya ujenzi, kwenye vifaa vya kilimo, imeweka msamaha kwenye vifaa vya uvuvi, imeweka misamaha kwenye baadhi ya vitu vinavyohusika na mambo ya mifugo. Ni kitu ambacho wafanyabiashara vizuri wakafahamu. Wale ambao ni eneo lao la biashara, kwamba anafanya biashara kuagiza matrekta, anafanya biashara kuagiza keji za samaki, anafanya biashara ambayo inahusika na mambo ya mifugo, akajua kwamba kuna maboresho makubwa yamefanyika. Lakini huyu mwingine ambaye hafanyi hiyo biashara anaweza kaona ni fursa pia ya yeye kufanya biashara nyingine. Lakini ushauri wangu mimi mwenyewe pia kwa namna ninavyoona nguvu kubwa ambayo serikali tunaiweka kwenye swala la kodi, tukizingatia kwamba kodi ni maendeleo yetu sisi. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais mwenyewe amezungumza kwamba tunaona miradi mingi ya kijamii, miradi ya elimu, miradi ya afya, ya maji, ya umeme, ya barabara. Hizi zote zinafanyika kwa sababu ya wananchi wanalipa kodi. Tukiweka malengo ya miaka 3, 4, 5, mimi naamini kwamba Watanzania wote watakuwa ni walipaji wa kodi, kwa sababu malipo na kila aina ya transaction zitafanyika kwa kutumia miamala ambayo ni inakuwa manageable na TEHAMA. Na mimi naamini kwamba TEHAMA kwenye malipo itaondosha manunguniko, itaondosha malalamiko, na hata mambo ya rushwa pia kwenye jamii yataondoka, kwa sababu hatutakuwa na keshi ambayo mwananchi anatembea nayo.